Okay, hapa ni step by step naenda kuonyesha jinsi ya kuseti pesi NBC 2025 by Masterpace. Cha kufanya ni kunisikiliza hapa. Uwe makini sana. Kuwa makini sana. Usijiongeze, fanya kinachoonekana kwenye video. Kwa hiyo ndaanza, utaifungua application ya Zachiva ambayo utakuwa umedownload hiyo hapo kule kwenye nini? Kwenye Play Store. Ukishai download kule kwenye Play Store, ukishaifungua italeta hivi. Utaenda kwenye file la download hapo. Hapa kwenye file la download utafungua kama hivyo. Huu ndio file hizo download zote zitakuwepo huko ndani. Kwa hiyo cha kufanya cha kwanza utainstall application ya chini PPSPP by Masterpace. Tumia hii PPSPP ili isikusumbue. Utagusa mara moja hiyo PPSPP. Utachagua install. Hapo package installer hiyo yote utaweka hapo hivi. Da install kama hivyo. Ya hapo tayari. Sitafungua, utaki kufungua. Utaminya done. Utakomba kwa na file moja tu, Pace NBC by Masterpace. Hiyo hapo Pace 2025 NBC Premier League Masterpace hiyo. Utakokuwa mbakiwa nayo. Sasa hii utakwenda kuigusa mara moja. Then utachagua extract ni dotu vitatu hapa chini. Hii utagusa hivyo. Sasa unaweza ukagusa huku juu kuandika download. Kulingana simu yako, simu yako itakuwa kimarefu hivi. Utagusa huku juu kuandika download au utaingia ulipoandika device memory hapo. Vyovyote tu. Utagusa hapo, utaandika, utaingia device memory, afu utashuka chini. Ah no, hapa hapa tu. Hapa hapa utaminya hichi kimshale kinachoangalia chini hapa. Utaminya hichi kimshale. Itaomba password. Password inaomba andika kama ilivyo, kwa herufi kubwa kama ambavyo inaandikwa. Kama ni herufi ndogo basi andika kwa herufi ndogo. Kama umepewa password ina herufi kubwa, andika kwa herufi kubwa. Naandika password. Hiyo hapo tayari inaja. Kwa hiyo tunaisubiri mpaka ijae mpaka mwisho. Ah, kuna mchongo wa masuala ya betting mpaka nikupe hapa machimbo ya betting. Unamjua Ahmed Mr. Bet? Ahmed Mr. Bet anatoa odds za uhakika, anauza mikeka ya uhakika. Achana na matapeli, matapeli saizi wapo wengi kwenye upande wa mitandao. Ukiona mimi nimekupa connection ujue ni ya uhakika. Ukimcheki Ahmed Mr. Bet, kama wewe ni mtu wa masuala ya betting basi kwa matchezo yako yote yanaishia. Utakuwa unashinda odds. Yeah, utaandika mama moja moja sana, ila uhakika wa ushindi ndio mkubwa sana. Kwa mfuate Ahmed Mr. Bet, namba zake nimeziweka hapo chini, zinaonekana hapo. Mfuate Ahmed Mr. Bet uweze kupiga kazi. Ni uhakika, ni uhakika. Pia usisahau kusubscribe channel ya Masterpace kwa more updates. Pia unaweza kwenda pale Instagram ukasearch Masterpace, tuna account Instagram toka. Ukasubscribe pia TikTok ukasearch Masterpace utakuta kwa follow. Yeah. We are on the Telegram also. Unaweza kucheki kwenye Telegram pale kama kawaida. Kwa hiyo ni mwendo ule ule. Kwa hiyo utaisubiri mpaka ijae hapo. Kwa na subira tu mpaka ijae. Isubiri mpaka ijae. Taisubiri. Kitu kimoja nataka nikuelekeze kingine hapa kwenye masuala ya kamera. Kuna watu wanasema kamera hawapendi iliyopo ndani ya game. Ukiona kamera umeenda kufungua game umeplay au hujaipenda, una route na za chifa. Utaenda kwenye file iliyoandikwa PSP hapo utalitafuta. Ili hapa utaingia. Utaingia kwenye game hapa tena. Utaingia tena kwenye game hapa. Utaingia hapo kwanza. Yaani pa kwanza tena. Utazikuta hizo kamera zipo nyingi nyingi. Kuna normal kamera ndo kama ya jirani sana. PS4 kamera kamera ya mbalimbali kidogo. Zeni PS5 ndo kamera ya mbali kabisa. Kwa kama unataka ya PS5 utaigusa mara moja hiyo PS5 iliyoandikwa hapo. Utachagua extract here. Utapiga tick, uta apply hapo, zeni utapiga replace. Utakomesha replace PS5 kamera. Kwa hiyo kina kufungua kuna ukuta kamera yako ni mbali. Kama unataka pia ya jirani hivyo hivyo utaweka, utarudi tena huku huku. Utaenda kwenye normal kamera utaigusa mara moja maana ndo ya jirani. Uta extract here. Uta replace, itakuwa ndo ya jirani. Kwa hiyo hapo nadhani tumeelewana. Sasa ukishamaliza hizi process hapa unaenda kwenye PPSPP hiyo ya kijivu ambayo nimekupa hiyo. Nadhani ukienda huko kila kitu kitakuwa kipo sawa tayari. Wewe utaniambia. Utaalau hapo. Wewe uta vitu vimejipa kama hivyo. Utafungua hiyo icon hii hapa.
utaona chuma kipo tayari. Kwa subscribe to Masterpiece YouTube channel.